kata ini benar-benar mabrak kita mabrak. Haya basi, tunashukuru Mungu sana jioni ya leo. Mungu amekuwa mwaminifu, ametulinda na zaidi ya yote amezidi kutufunulia kweli zake ama siri zake. Baada nataka niweze kuwakaribisha ni nyote ili kwamba tena tuweze kuangalia Mungu anasemaje, na hasa wale ambao tunaishi sasa watu waweze kujua kuna mambo mengi ambayo Mungu amefundua katika Biblia, neno lake, ili wale wanakaa duniani tuweze kujiandaa na pia tuweze kuchagua uchaguzi ambao ni mzuri. Mungu anapoandika ama anapoleta mambo haya, angependa watu wawe na uchaguzi siku zote. Biblia inasema Mungu ni upendo siku zote, na upendo wa Mungu tunaona unafunuliwa kwa sababu ya njia ambayo Mungu anafunua. Na angependa kuambia wanadamu mambo ambayo shetani yamepanga, ili kwamba kila mmoja aweze kuwa na maamuzi mazuri. Kusoma ndani ya Biblia, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, Mungu wa mbinguni amejifunua kama Mungu wa upendo, na angependa watu waweze kujua kweli, maana kweli inatuweka huru. Katika Biblia na maandiko yanasema tunaingia kipindi ambacho ni, hebu soma Danieli 12 aya yake ya kwanza, anzia pale. Danieli 12 mstari wake wa kwanza, Biblia inasemaje? Wakati huo Mikaeli atasimama. Biblia inasema kuna wakati Yesu atamaliza huduma, Mikaeli naye atasimama, jemedari mkuu. Atasimama upande wa wana wa watu wakuu. Na ushike hiyo point, maandiko yanasema atasimama upande wa watu wa Mungu. Na kutakuwepo na wakati wa taabu. Biblia inasema kutakuwepo na wakati wa taabu. Mfano wake ulikuwa hapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Asante. Kwa hiyo Biblia inasema duniani kutakuwepo na wakati wa taabu, na mfano wake haujaonekana tena tangia Mwanzo. Ni kipindi ambacho kinaingia, na taabu hii ambayo inafananishwa na taabu ya Yakobo. Unajua Yakobo alikuwa na taabu, akawa ameomba usiku kucha, malaika wa Bwana akawa amemtokea, akawa anapigana na kumenyana naye akidhania kwamba ni jambazi. Na Yeremia anaandika katika Yeremia sura yake ni ya 30, na anasema wakati wa taabu ambao unaingia duniani, hata wanaume watakuwa na balaa, wale ambao ni wenye nguvu mwalimu wao. Naam. Yeremia 30 mstari wake ni wa 7. Biblia inasemaje? Yaani 7 Yeremia. Soma. Ole. Maana siku ile ni kuu. Biblia inatabiri inasema, ole maana siku ile ni kuu. Hata pana inayofanana nayo. Hakuna siku inayofanana nayo. Maana ni wakati wa taabu yake Yakobo. Ni wakati wa taabu yake Yakobo. Lakini ataokolewa nayo. Watu wa Mungu wataokolewa, maana wamesimama upande wa Mungu. Na ndio maandiko yanasema katika Ufunuo sura ya 14 mstari wake ni wa 9 mpaka mstari wake ni wa 13. Yeremia anaposema ni siku ya wakati wa taabu, Danieli anaposema wakati wa taabu mfano wake haujaonekana duniani, wanamaanisha nini? Maana Danieli anasema watu wa Mungu wataokolewa. Ukisoma onyo ambalo Mungu ametoa katika Ufunuo sura ya 14 aya yake ya 9 mpaka 12. Na mwingine malaika watatu wakawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama. Sasa Mungu anasema mtu yeyote akiingia kwa ibada ya huyo mnyama na sanamu yake, soma, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake, au katika mkono wake, soma, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku. Mungu anasema hawatakuwa na raha mchana wala usiku, hawamsujudu huyo
mnyama na sanamu yake. Wale wataingia kwa ibada mbili Mungu amekataa. Ya kwanza ni ya mnyama na ya pili ni ya sanamu ya mnyama, the image of the beast. Soma. Na kila ipokea chapa ya jina lake. Endelea. Hapa ndipo kwenye sura ya takatifu. Danieli anasema watu wa Mungu wataokolewa kina nani? Anasema hapa ndipo kwenye sura ya watakatifu wa Mungu. Hao wanashika amri za Mungu. Maana mnyama na sanamu yake hawanaga amri 10 za Mungu. Na nini kingine? Na imani ya Yesu. Inamaanisha kipindi cha mwisho dunia itakuwa na taabu. Watakatifu wa Mungu watakuwepo duniani. Na ndio nilipokuambia tangia jana na juzi ya kwamba shetani hawezi kuvamia dunia nzima, maana watu wa Mungu wamo duniani. Jana tukaangalia Ezekieli anasema Nuhu, Ayubu na Danieli bado wako duniani. Hata kama taabu inaingia duniani, bado Mungu anaishikilia dunia, maana iko kwenye usukani wake. Yeye ndiye kiongozi na kuna kazi ya Mungu inaendelea duniani, kazi ya ajabu ya kuwasaidia wanadamu kuweza kujua upendo wa Mungu na watu waweze kujua Mungu anasemaje. Kipindi cha lala salama. Kwa hivyo serikali hii ya mwisho ambayo itainuka duniani, mwalimu wangu uko wapi? Ezekieli. Hii sauti kwa Ezekieli 14 aya yake ni 20. 14:20 Ezekieli. Hey. Inasema twende. Wajapokuwamo ndani yake Nuhu. Yesu anaposema wajaposalia duniani, wa kwanza Nuhu, wa pili Danieli, wa tatu na Ayubu. Hey. Kama mimi niishivyo, ndio asema Bwana Mungu. Hawataokoa wana wala binti. Watajiokoa wao wenyewe. Watajiokoa na zao tu kwa haki yao. Tulia. Huyo ni Mungu anazungumza katika maandiko, anasema wakati wa taabu watakuwepo duniani, watakatifu wake katika sehemu tatu, Nuhu, Danieli na Ayubu. Inamaanisha kuna kazi inayoendelea duniani hata kama wanadamu wengi hawafahamu. Mungu anazungumza, na Mungu huzungumza mara ngapi? Hata kama watu watasikia, anazungumza mara mbili. Hiyo ni Biblia, Ayubu 33 aya yake ya 14. Ayubu 33. Ayubu 33 aya yake ya 14 Biblia. Kwa kuwa Mungu unena mara moja. Hebu sikieni, ate Mungu kawaida yake ni kuzungumza mara moja. Naam. Hata mara ya pili. Na anaweza kuongeza mara ya pili ajapokuwa mtu ajali. Hata kama watu ajali, Mungu atazungumza. Soma. Katika ndoto. Pointi ya kwanza, Mungu atazungumza katika ndoto na katika katika maono ya usiku. Katika maono ya usiku. Usingizi mzito ujia uwajiliapo watu. Yohana wa Patmo ameonyeshwa maono na Mungu akazungumza. Na Yohana alipoangalia mambo haya kwa undani, mengi yalimshangaza kwa sababu ya jinsi ambavyo dunia itaweza kukamatwa na kutekwa. Ufunuo 13:1-3. Revelation 13. Haya. Kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 4. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Ndio. Mwenye pembe 10 na vichwa 7. Soma. Na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Huyo ni Yohana anaonya na anaangalia vile ambavyo ulimwengu utakuwepo. Na anaona serikali ya mwisho kutawala dunia. Anasema inatoka ndani ya bahari. Yaani inatoka duniani. Soma. Anajua vichwa vyake majina ya makuhuru. Alafu na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui. Ndio. Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu. Soma. Na kinywa chake kama kinywa cha simba. Anapozungumza anazungumza kama wa Babeli wa zamani. Yule joka akampa nguvu zake na kitu chake cha enzi na uwezo mwingi. Shetani akampatia huyo mnyama nguvu zake na kitu chake cha enzi na uwezo mwingi. Aona kimoja cha mikono yake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Yohana anasema. Yohana anasema. Yohana anasema nikaona yule mnyama ako na mwili wote ni wa chui. Chui alikuwa ni mnyama watatu katika Danieli sura ya 7. Na chui maana ni mfalme wa Kigiriki. Inamaanisha serikali ya mwisho inatawala dunia kwa filosofia za Kigiriki. Maana Wagiriki wanatafuta maarifa. Na sasa shetani akawa amempatia huyo mnyama nguvu zake na kitu chake cha enzi na uwezo mwingi. Inamaanisha Mungu ametuonyesha kipindi cha mwisho
serikali ya mwisho kutawala dunia kuinuka duniani. Itaweza kuinuka na itaweza kutawala dunia. Watu wengi hawataweza kuelewa. Na nikaangalia jana mwalimu wangu, naam, mstari wa pili ikasema huyo mnyama niliyemuona alikuwa na vichwa saba na pembe 10 na juu ya vichwa vyake alikuwa na majina ya makufuru. Soma mstari wake ni wa 5 Ufunuo 13. Inasema mtumishi amelitoweka hapa, haya soma. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu. Ya makufuru, akapewa kunena maneno makubwa, na maneno yale yozunguza ni maneno ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Alafu Biblia inasema katika mstari wa 8, sasa inasema dunia yote itafanyaje? Na watu wote wa kazi ya nchi watamsujudu. Na kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima atakuwa kondoo. Aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Watia pale. Kwa hivyo Mungu anatuonyesha, anasema wale wanaokaa duniani, wale ambao hawatajenga juu ya mwamba, wataingia kwa ibada ya uongo ambayo Biblia inasema Mungu ameikataa na ameipiga marufuku, maana shetani amekuwa na mpango huo wa kunasa dunia nzima. Na ndio sasa unaona watu wanakusanywa duniani. Aidha unakusanywa na Mungu ama unakusanywa na roho tatu za uchafu. Biblia imesema katika Ufunuo 16 aya yake ni ya 15. 16:13 Ufunuo. Ufunuo 16:13 tunaonyeshwa roho tatu za uchafu zinazokusanya watu hata sasa. Sikia. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Zikitoka katika kinywa cha yule mnyama. Mnyama? Na wa kwanza ni nani? Zikitoka katika kinywa cha yule joka. Joka. Na katika kinywa cha yule mnyama. Mnyama. Na katika nabii. Na kinywa, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Alafu hizo ndizo roho za mashetani. Biblia inasema ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, ndio zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote. Kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu, ya Mungu Mwenyezi. Unaona, kwa hiyo dunia inakusanywa. Wakati Mungu anakusanya, naye shetani anadai kukusanya. Kwa hiyo ujumbe ni mara mbili duniani. Aidha unakusanywa na ujumbe wa malaika watatu ama unakusanywa na roho tatu za uchafu. Ndio asante. Ukikusanywa na Mungu kipindi cha mwisho, tunakusanywa katika ujumbe wa malaika watatu. Shetani anakusanya na roho tatu za uchafu. Nikakwambia tangia juzi ya kwamba system ya mnyama ama system ya Vatican ni system ambayo inatawala kwa njia ya njia ya ujanja, mwalimu wangu. Naam, njia ya ujanja, anatawala kwa njia ya ujanja, kwa kuwakosesha watu katika maandiko na Biblia. Na anapozungumza anazungumza maneno ya makufuru, maneno ya makufuru. Mwalimu wangu, kuna mtu huenda anapita mara ya kwanza kwenye mkutano. Mwalimu wangu. Naam, tuwe pamoja. Yohana 10:33. Yohana 10:33. 10:33 Yohana. Wayahudi wakamjibu. Paza sauti. Wayahudi wakamjibu Yesu, kwa ajili ya kazi njema anatukupiki kwa mawe. Na wanasema bali kwa kukufuru. Endelea. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe. Unajifanya kuwa wewe ni Mungu. Na ndio nikakwambia mwanadamu wa kawaida anajifananisha na Mungu. Nikakwambia tangia juzi, enda Danieli 11 aya yake ni 41, enda pale Danieli 11 mstari wake ni 41. Alafu tuweze kuangalia leo, tutachukua maswali. Kama uko na swali usikae mbali. 11:41 Danieli, tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri na nchi
Aya, one, two. Aya, tunashukuru, one, two. Sawa. One, two. Aya. Danieli, kumina moja. Watumishi wale umekaa pale, wale njula, muko watu, joni msaidia. Aya basi yule anasoma akopi yule mtumishi mwingine. Saidieni hapo. 1 2. Sawa, 1 2. Rudia Danieli 11 mstari wake na 41. Inasema sauti hakuna hapa, mimi na straight. Kuna sauti. Speaker aziongee hii. Wekeni hata hii nipatie hapo. Danieli 11 41. Inasema tena taingia katika hiyo nchi nzuri. Sama mwalimu wangu, tena taingia katika hiyo nchi nzuri, nchi ya uzuri. Ataingia katika nchi ya uzuri na nchi nyingi zitapinduliwa. Huu ndio mpango ulioko duniani. Kwanza lazima ingie katika nchi ya uzuri ili kwamba nchi nyingi ziweze kupinduliwa. Kwani dunia inaelekea wapi? Lazima watu waweze kuelewa Mungu yako na mpango gani na shetani yako na mpango gani. Ndio unaona kuanzia mwanzo shetani amekuwa na mamlaka na amekuwa na kazi ya kuunganisha dunia yote mahali pamoja. We ile ilikuwa na new world order, ilikuwa ni presentation gani? Ilikuwa map. Sasa shetani anasema katika Biblia Mungu ametufunulia ya kwamba kwanza ataingia katika hiyo nchi ya uzuri na nchi nyingi zitapinduliwa, maana yake zitabadilishwa. Ilikuwa hapo. Barikiwa, zitabadilishwa. Sasa na Biblia inasema anatawala kwa njia ya ajabu. Soma Ufunuo 18 mstari wake ni 23. Hatari sana. Ufunuo 18:23. 18:23 Ufunuo inasema Revelation chapter 18 verse number 23. Kila mtu anafaa kujua haya maandiko. Soma. Inasema soma. Wala nuru ya taa itamulika ndani yako tena kabisa. Wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Ndio maana hao wafanya biashara wako walikuwa wakuwa nchi. Ngoja. Ati wafanya biashara wake serikali ya Roma walikuwa ni wafalme wa dunia kwanza, sio watu wa kawaida. Walikuwa ni wakuu wa dunia, ndio wanafanya trade na yeye. Soma. Kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Mataifa yote duniani yameingia katika madanganyo ya mwisho, na maandiko yanasema walidanganywa katika uchawi wake. Watu wamedanganywa katika uchawi wake. Na kama ni hivyo, kwani anatumia mbinu gani kudanganya dunia katika uchawi wake? Na ni uchawi gani? Ni uchawi wa kiroho, ni uchawi wa kawaida, maana ni mambo yanayohusu mawazo. Ndio naona tangia mwanzo Mungu anawapatia watu kweli, kisha awashurutishi wao kuamini, ila mtu ako na choice. Mungu anafanya hiyo kazi, anakupatia kweli alafu anakuacha wewe ndiye unaamua. Mungu hajawahi kuamulia mwanadamu siku zote, maana Mungu ni upendo. Hawezi kuamulia mwanadamu siku zote. Mungu analeta kweli alafu anawaacha wanadamu waamue. Ukisoma ndani ya Biblia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 30 aya yake ni ya 18. Wewe ndiye Mungu wa pendo. Hawezi kushurutisha mwanadamu, anakupatia kweli atakuacha ufanye maamuzi. Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi. Kumbukumbu la Torati ngapi hiyo? 30:18. Soma 19. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Huyo ni Musa anawaambia wana wa Israeli, nazishuhudia mbingu juu yenu hivi leo kwa kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti. Huyo ni Mungu anasema, ninaweka mbele zako uzima na mauti, baraka na laana. Mungu anaweka baraka na anaweka laana. Basi chagua uzima. Alafu anakuambia chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Lakini hawezi kukushurutisha. Wakati Mungu analeta ujumbe, hajawahi kumshurutisha mwanadamu yeyote. You obey at your own will. Kwa sababu Mungu anatuonyesha mambo yanayokuja. Hebu soma Isaia. Rudia tena Isaia 46 aya yake ni 9. Rudia andiko letu hilo. Inasema ataingia katika nchi ya uzuri na dunia yote itaanza kupinduliwa.
kipindi ambacho kimeingia duniani ni hatari, hatari kuliko kingine. Soma. Kumbukeni mambo ya zamani za kale. Mungu anasema ukumbuke mambo ya zamani za kale. Maana mimi ni Mungu. Soma. Wala hapana mwingine. Badisha. Mimi ni Mungu. Wala hapana aliye kama mimi. Kwa nini? Nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Ati Mungu anatangaza mwisho. Tangia mwanzo. Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Huyo ndiye Mungu wa Biblia. Anatutangulia kutuonyesha mambo yasiyotendeka bado. Nikisema, shauri langu litasimama. Haya tuanze. Huyo ni Mungu anasema. Anasema shauri lake litasimama. Yaani wewe uamini usiamini, Mungu shauri lake linasimama mwalimu wangu. Naam. Mungu hana hasara. Kabisa. Anaonyesha watu kweli na hiyo kweli itasimama. Hawezi kubadilika. Ndio unajua watu wachache wanaamini. Sasa wacha niondoe hii hapana. Mungu shauri lake linasimama. Haijalishi. Ndio unaona wakati wa Noa familia watu nane ndio waliokolewa. Wengine wote walipotea maji. Hawezi kubadilisha. Wakati wa Elijah. Ilikuwa ni Elijah na watu wachache. Mwalimu wangu. Naam. Wakati wa Musa. Hebu soma Kutoka 32. Mstari wake ni 26. Hebu angalieni. Hii ni historia ya Biblia. Na ukifika kipindi chetu Mungu akileta ujumbe, hawezi kukushurutisha. Anataka wewe ufanye maamuzi mwenyewe. Biblia inasemaje? 32:16 kutoka 26, sio 16. 32:26 inasema. 34:26. Haya. 32:26. 32:26 inasema. Patie ule ndiye atauliza swali, umpatie ule. Ndipo Musa akasimama katika mlango wa malango. Huyo ni Musa anasimama katika mlango wakati Israeli walifanya uasi. Akasema Musa akasema, mtu yeyote aliye upande wa Bwana, hiyo sauti inasikika mpaka leo duniani, yeyote aliye upande wa Bwana na aje kwangu, asimame upande wako. Wana Walawi wote wakamkusanyikia. Unaona? Mungu hakushurutisha mtu ama ulisikia alishurutisha mtu? Hakuna. Hapana, kila mtu anafanya maamuzi. Mungu akileta kweli anaitana. Wale wako upande wa Bwana, simameni huku. Kila mtu anafanya anachukua position. Hata Elijah alipopanda mlimani akasema, kama Mungu ndiye Mungu wa kweli mwabuduni. Kama Baali ndiye Mungu wa kweli mwabuduni. Hiyo inafanyika duniani. Hasa kipindi chetu wakati Mungu analeta utume. Kama Baali ndiye Mungu, ingieni kwa ibada yake. Kama Mungu ndiye Mungu wa kweli, mwabuduni yeye. Dunia yote inafanya maamuzi hata sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu atakaye mtumikia mabwana wawili. Hatuwezi kufanya ibada mbili pamoja, hatuwezi mwalimu wangu. Kabisa, haiwezekani. Na Musa alijua hayo. Ndio unaona? Wewe. Weka mark. Yule mnyama. Ndio unaona mwalimu wangu, kuna kitu nataka nionyeshe hapa. Rudisha hapa. Rudisha hapa. Waachilia hii. Soma Ufunuo 15. Mstari wake ni wa pili. Revelation chapter 15 verse 2. Inasema. Inasemaje? Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto. Yohana wa Patmo anaonyeshwa kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto. Na wale wenye kushinda, Yohana wa Patmo anaonyeshwa, wale watashinda duniani, watakao mlaki Yesu angani kipindi cha mwisho. Soma. Watakao kwa yule mnyama. Kwa hivyo Mkristo yeyote na wale wanakaa duniani, lazima tumshinde mnyama na sanamu yake, lazima tushinde ibada ya sanamu yake ya uongo, na kwa hesabu ya jina lake, lazima tushinde hesabu ya jina lake. Walikuwa wamesimama kando kando ya bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu, nao na wawimba wimbo wa Musa. Nani? Mtumwa wa Mungu. Na nini? Na wimbo wa mwana kondoo wakisema. Tulia. Kwa hivyo lazima tushinde ndio tuimbe wimbo wa Musa. Na nani? Na wa mwana kondoo. Kwani si Musa pia aliimba zamani? Naam. Ndio sababu nataka niwaonyeshe historia hii. Ni historia ya kutoka Misri. Historia ya kutoka Misri. Ukienda kitabu cha Kutoka sura ya 15. Na sijui ni kwa nini ni 15:15. Hii ni Ufunuo 15:2. Na hiyo ya kina Musa iko kwa Kutoka 15 mstari wa kwanza. Soma. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakawaambia Bwana. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu akanena. Kwa nini waliimba? Si walikuwa wameshinda Farao? Naam. Farao alisema yeye amekaa kwa kiti cha joka. Angalia huko ni Misri. Na Farao alikuwa amekataa ibada ya kweli. Mwalimu? Naam. Kutoka 5 mstari wake ni wa kwanza hadi 5. Na kufanyia biblical prophetic parallels za Bible.
Kutoka tano. Nataka nikuonyeshe Ufunuo 13 katika kitabu cha Kutoka peke yake unaona. Maana Farao baada ya kukataa ibada ya kweli na kuleta ibada bandia, Mungu akawatoa kwa lazima. Na akaleta mapigo 10 katika nchi ya Misri. Farao alikuwa ameketi katika kiti ambacho Joka alikuwa amempatia. Nitakuonyesha sasa hivi. Na baada ya wao kushinda Farao, ndio unaona wanaiba bua Musa na Miriam akaongoza. Vile vile sisi tunaiba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Inamaanisha experience ya mwisho ya watu wa Mungu duniani. Inapananishwa na ile ya Misri. Mwalimu wangu. Naam. Kutoka 5:1 mpaka 3. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao. Nini? Wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Wanaenda kumwambia Farao, Bwana Mungu anasema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kulifanyia sikukuu jangwani. Nataka watu wangu waende kufanya ibada jangwani, sio Misri. Farao akasema, Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikize sauti yake? Unaona, kumbe hakujua Bwana hakutaka ibada ya kweli. Ndiyo naona kule Misri kulikuwa na ibada ambayo si ya kweli. Ibada ya Mungu jua aliyeitwa Oni, Mwanzo 46 mstari wake ndio 20. Inasema kuhani mkuu wa ibada ya uongo Misri aliitwa Oni. Aliitwa Oni. Huyo alikuwa ni Mungu jua. Mungu alikuwa anatoa watu wake Misri. Maana ibada iliyokuwepo kule Misri haikuwa ya kweli. Ilikuwa ni ya uongo na uasi. Hiyo ndio matukio ya mwisho katika historia ya dunia. Mwalimu soma Biblia. 46:20 Mwanzo. Walizaliwa kwake. Walizaliwa kwake Yusufu katika nchi ya Misri. Wa kwanza Manase. Wa pili na Efraimu. Soma. Aliyomzalia Asenathi binti Potifa. Aliyemzalia Asenathi. Alikuwa ni binti ya Potifa. Kuhani wa Oni. Kuhani wa Mungu jua ibada ya uongo. Mungu aliyeitwa Oni aliabudiwa kule Misri. Ndio unaona Mungu anawatoa wana wa Israeli pale. Anawatoa Misri. Na Farao anasema Bwana ni nani? Alikataa ibada ya Mungu. Musa anaangalia anasema hapana, hatuwezi kufanya ibada Misri. Hatuwezi kufanya ibada Misri. Misri iko na ibada ya Farao. Duniani kuna ibada ya Farao. Na Farao anasema mwalimu wangu. Naam, ndio Farao ni mjanja. Anasemaje? Kutoka 8:25. Sikieni vile anasema. Yeye ako na ujanja ujanja tu. Alafu tunaenda First Kings. Hapa leo kuna mambo mengi tu. Soma usikie. Kutoka 8:25. Inasema. 8:25. Soma. Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia. Farao, mfalme wa Misri akaita Musa na Haruni akawaambia, "Endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi." Atiwafanya ibada wapi? Ndani ya Misri. Huwezi kufanya ibada ya Mungu ukiwa sande Misri. Utafanyaje huko? Haiwezekani. Mungu alikataa. Sikia vile Musa alisema. Sikia. Musa akasema, "Haitupasi kufanya hivyo. Haitupasi kufanya ibada Misri." Kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana. Tutakuwa tunaleta ibada ya Bwana Mungu wetu na nini pamoja na hayo machukizo ya wa Misri. Hapo ndio kuna balaa. Watakuwa wanafanya Watakuwa punguza kidogo nani? Wewe hiyo iko juu sana. Punguza itazima. Watakuwa wanafanya ibada ya Mungu na ya wa Misri wanakanganya pamoja. Na Biblia imekataa, huwezi kufanya ibada ya kweli na ya Misri. Ndio watu wamefanya duniani. Mwalimu wangu. Naam. Huwezi kufanya ibada mbili, Mungu amekataa. Ibada ya wa Misri wachie wa Misri, ibada ya Mungu fanya. Maana kuna tofauti ya ibada ya Misri na ibada ya Mungu. Kwanza nilikwambia juzi. Ibada ya Misri ndio mtu anaenda vile anataka. Ibada ya Mungu iko na restriction. Ya Misri unaenda vile unataka. Unajua Farao alikuwa ameketi kwa kiti cha shetani choka. Ezekieli 29 mstari wake ni 3. Ezekieli 29 mstari wake ni 3. Inasema Ezekieli 29 mstari wa 3. Nani alipatia Farao kiti? Kiti. Alikuwa amekaa kwa kiti cha nani? Soma. Nena useme. Bwana Mungu asema hivi. Kitu gani? Tazama. Mimi ni juu yako. Nani? Farao. Farao, mfalme wa Misri. Nani? Joka kubwa. Aoteaye katikati ya bahari. Aoteaye katikati ya mito yake. Ako kwa mito na ni joka. Farao si shetani. Lakini shetani alimpatia kiti. Mnyama ufuko 13 amepewa kiti na nani? Na joka. Sinaona zinafanana. Na Farao akakataa ibada ya Mungu. Akaambia wana wa Israeli wafanye ibada wapi? Misri.
Uwezi kufanya ibada ya Mungu Misri. Ibada ya Mungu iko kando. Ndio unaona hata Elijah alipoenda kutengeneza madhabahu kule juu wakati wa ibada ya mabahari, alitengeneza ya Mungu. Kwani alifanya ibada kwa ile yao? Hapana, hakufanya kwa yao. Alijua hiyo ni ya uongo. Elijah alitengeneza ya Mungu. Akainua, akaweka mawe, akafanya repair. Kwanza wanamwangalia anafanya repair. Akishamaliza kufanya repair, ndio akaweka hiyo vitu, akaweka kata yule pahali, akaweka mawe, akamwaga maji kwa ya Bwana, sio ya mabahari. Hizo ni ibada mbili tofauti duniani. Nendele, ibada ya Misri na ibada ya Mungu ni tofauti. Ibada ya mabahari ni tofauti na ibada ya Mungu. Ibada ya mabahari ni tofauti na ibada ya Mungu. Tofauti inatokea wapi mzee? Hebu sikieni. Mwalimu wangu. Naam. Kwanza tofauti ya kwanza. Ibada ya mabahari tofauti. Hebu soma Wafalme wa pili 23 mstari wake ni 5. Kwanza tutambue ni ibada gani. Alafu turudi tuangalie dunia iko na shida gani. Kipindi cha lala salama, watu wanatafuta pesa, watu wanasoma zaidi isipokuwa Biblia zao. Tunaishi kipindi cha ajabu. Watu wanasoma sana. Kuna hata watu wako class sasa hivi wanasoma PhD na masters. Biblia hajawahi kufungua page. Soma vitu. Ehe, Wafalme wa pili. Sisi PhD yetu ndio hii. Inatoka mbinguni. Soma vitu. 23 mstari wake ni wa 5. Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu. Josiah alitoa makuhani wa uongo waliokwenda ibada za sanamu, ambao wafalme wa Yuda waliweka ili kufukizia uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu. Na hao pia waliomfukizia uvumba Baali, walimfukizia uvumba Baali na jua, jua na mwezi, mwezi na tayari, tayari na jeshi lote la mbinguni. Unaona? Kwa hivyo Musa na Aroni wakasema hatuwezi kufanya ibada Misri, maana Misri kuna ibada ya jua inaitwa sun worship, na kuhani mkuu aliitwa Potifa na huyo mungu jua aliitwa Oni. Akasema hapana. Farao akasema hivi, maana Musa alijua tukifanya ibada ya Mungu Misri tutajikanganya na nini, na ibada zao, machukizo ya watu wa Misri. Hatuwezi kufanya hivyo. Nani anaona ibada ya Misri ama ibada ya Baal worship ainanga restrictions? Unaweza enda vile unataka. Kwa njia gani mzee? Kusikia andiko Hosea 2:12. Hosea 2:12. Hosea 2:12. Hakuna kuzuiliwa, wewe kuja vile unataka. 2:12 Hosea. Na hiyo ndio imefanya ghadhabu ya Mungu iweze kuisha duniani. Watu wanaenda ibada vile wanataka. Wanaenda wanasema ni ibada ya Mungu na wako na wamejikanganya na Wamisri. Na wakati wana wa Israeli walienda ibada hiyo, walikuwa wanaenda aje? 2:12 Hosea inasema nami nitajaribu mizabibu yake na mitini yake. Soma 13. Nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za nitamwadhibu kwa sababu ya siku za mabahali. Nitawaadhibu kwa sababu ya siku za mabahali aliyowafukizia uvumba. Walikuwa naenda huko na moshi, na alipojipamba kwa pete masikioni mwake. Kumbe walikuwa naenda huko kwa hiyo ibada wakiwa na nini? Earrings. Kwa masikio. Hiyo si ibada ya Mungu. Mhubiri, unapitia kona gani? Na nini ingine? Na nini ingine? Na masikioni mwake kwa vito. Asema Bwana, asema Bwana. Walikuwa na earrings kwa masikio. Hakuna mtu anamwambia toa, hapana. Mungu anaangalia roho. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya kwanza. Hakuna mtu anakuzuia. Wewe kuja bila unataka. Musa akasema hapana, hatuwezi. Hiyo ni mbinu ya kwanza ya shetani. Akikosa kukuvamia maana umependa kweli na Biblia, atakuletea enticements uweze kuamini mambo ya dunia. Na Mungu amekataa. Mungu anasema katika wapi? Yohana wa kwanza 2:15. Sikia vile Mungu anasema. Yohana wa kwanza sura yake ya pili mstari wake ni wa 15. Yohana wa kwanza 2:15. Biblia inasema 2:15 Yohana wa kwanza inasemaje? Msipende dunia. Mungu anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Msipende mambo yaliyoko katika dunia. Mtu akipenda dunia, mtu yeyote akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake, haiko ndani yake. Hakuna ibada ya watu wanaopenda dunia na wako kwa ibada. Mungu akakataa wanawake wasiwahi kuvaa miniskati iko juu ya magoti.
mavazi yao ifunike mpaka mapaja kutoka 28-42. Hatari sana mzee, hiyo ni Bible eh? Bible ina mambo mengi mzee. Mungu akubariki sana. Unaona? Huyo ni Mungu. Mungu anasema usiingie kwa ibada ya uongo. Mungu amekataa. 28:42 kutoka. Musa alikataa. Sasa hivi nitasoma basi hapa. Hakuna mtu ataamini sasa hivi. Wacha malize hiyo nisome uone. Nawe hata wale wanapita hawataamini. Haya soma ufikie. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ndio ili kufunika tupu ya miili yao. Kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitapiga tangu kiunoni, zitaanzia kiunoni hata mapajani, itafunika mpaka mapaja. Huyo ni Mungu. Mungu ndiye amesema. Na Mungu akakataa akasema, watu walioko duniani kama wakati wa Farao, msije mkakubali kufanya ibada ya Mungu mkiwa Misri. Ibada ya uongo, fanya vile unataka. Mungu anaangalia ngaro. Hapana. Hakuna Mungu kama hiyo. Na Mungu akasema ndani ya maandiko, Musa usikubali kufanya ibada Misri. Kwa nini? Rudi kutoka sura yake ni ya 8. Mstari wake ni 28. Shetani akafanya jambo la pili. Kutoka 8:28. 8:28. Exodus chapter 8:28. Soma. Inasema. Inasemaje? 8:28. Farao akasema. Shetani akasema. Mimi nitawapa ruhusa mwende. Wapi? Ili mumtijie dhabihu wa Bwana. Wapi? Mungu wenu. Jangwani. Endelea. Lakini hamtakwenda mbali sana. Ndio. Haya, niombeni. Niombeni. Hata mimi nataka maombi. Hatari sana. Wewe ni Farao. Hata mimi nataka mniombee. Na ndio unaona ukisoma ndani ya Biblia, shetani ako na maombi mengi sana zaidi kuliko watu wa makanisa ya leo. Ndio anaombea zaidi. Sasa umevaa miniskirt na unaomba Mungu, labda unaombea shetani. Miniskirt inatoshana na hii koti. Na unajua hajakaa chini, amesimama. Sasa hajakaa. Hajakaa. Na hiyo ni ibada. Ibada inaendelea. Tena ni wajaji wanakuja kujipanga na hapo mbele. Mari ambapo mhubiri akianza kuhubiri anatoa jasho. Jasho inatoka vizuri. There is something today in the house of the Lord. There is something today the spirit of the Lord is moving. Something gani anaona hapo kiangalia. Hapo analipuka na chorus. There is something today in the house of the Lord. Oh, there is something today. Oh, in the house of the Lord. Oh, there is something today. Nini anaona? Something. Watu wanaambiwa kuja vile unataka. Hakuna mtu amekukataza. Ukitaka kuvaa miniskirt iko juu ya magoti, vaa. Ukikaa chini ukitaka kuonyesha Mombasa na Nairobi na Nakuru, fanya vile unataka. Sio unaona anahubiri pale mbele, anatoa jasho ndio ile. Anahubiri, anatoa jasho, anatoa jasho, anatoa jasho. Unadhania ni jasho inatolewa hapo ya kule. Kumbe kuna balaa na Biblia imekataa. Biblia imesema wanawake wasivae mavazi ya wanaume. Biblia imekataa. Kumbukumbu la Torati 22 aya yake ni ya 5. Mungu amekataa. Mungu amekataa. Naona watu wanaongoza praise and worship, wanawake wamevaa malungu. Mungu amekataa. Na wengine wamesuka mpaka manywele. Ninakusomea andiko, mimi si hukumu mtu. Inasema, barikiwa sana. 22:5. Mwanamke, mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume. Hiyo kesi imefungwa. Endelea usikie. Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Na wale watavaa, wanawake watavaa malungu, wale watavaa. Kwa maana inafanya mambo haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Bas, kwani wanawake wamefaa kuvaa nini? Wanafaa kuvaa, utatafuta nao mkweli 3:5. Tamri haraka, somee watu turudi kwa Musa. Dunia iko na laana ya Mungu. Kwa nini? Angalia, sasa dunia imeingia hapo. Na Musa akasema siwezi. Kwa nini? Watu wanakuja kuimba, mtumishi kuja weka hiyo nyingine. Huyu anaposoma hivi. Sasa tuingie kwenye hiyo mada. Wapi yule mtumishi? Weka, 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 mwalimu soma, niwe na subiri. Tatu, tano. Nahum, ndiyo, barikiwa. Tazama. Mimi ni juu yako. Asema Bwana wa majeshi. Nami nitafunua marinda yako. Mungu anasema atafunua skirt. Kiingereza anasema skirt. Atafunua yako. Maana walikuwa wanavaa skirt, sio longi. Wanawake. Na ukisoma Isaia 3:16, Mungu amekataa. Mungu, hebu mwalimu wangu, sijui tuanze na gani. Unajua haya maandiko ni mengi. Kuna watu ambao wamezaliwa wakienda makanisani, lakini kuna maandiko hawajaisomeshwa.
Na Mungu anasema katika Isaia, nimekumbuka mahali tutaanza 9:16 anzia huko. Isaia 9:16. 9:16. Mungu hawezi kulaumu mtu kama hajawahi kupokea kweli. Lakini ukisikia kweli uendelee na uongo, mapigo ya Mungu inakuja. Soma usikie. Kwa maana nani? Wawaongozao watu hawa, viongozi wa dini. Wawaongozao watu hawa ndio wakoseshao. Kwa hivyo na hao walioongozwa na watu wao, wale walioongozwa wakikubali kuendelea kuongozwa na watu wao, wameangamia. Basi hiyo kesi imefungwa. Huyo ni Mungu. Unaona Yesu anasema katika Mathayo 13 mstari wake wa 15 anasema waacheni. Huyo ni Yesu. Kiendelea kukamata na hakuna kweli, shauri yako. Mungu anasema waacheni. Mwalimu wangu. Naam. Soma, soma vipi? 13:15 inasema, maana mioyo ya watu hao imekuwa mizito. Yule mtumishi njoo, utakusumbua tu usijali. Haya. Maana mioyo ya watu hao imekuwa mizito. Na kwa masikio yao wasikii vema. Na kwa macho yao wameyafumba. Wasije wakaona kwa macho yao. Wakasikia kwa masikio yao. Ndio. Wakaelewa kwa mioyo yao. Ndio. Wakaongoka. Hawawezi kusikia na kuelewa kwa mioyo yao ili waweze kuongoka. Nikawaponya. Ni heri. Lakini. Lakini. Heri macho yenu. Heri macho yenu. Kwa kuwa yaona. Kwa kuwa inaona. Na masikio yenu. Kwa kuwa yanasikia. Mumebarikiwa wale wanaona na wale wanasikia. Huyo ni Mungu anasema katika maandiko. Sasa Mungu anasemaje? Ufunuo 7 anzia mstari wa kwanza. Revelation chapter 7. 7:1 Ufunuo. Moja, unajua kuna watu wanadhania ni Rekes Code inalinda hii Kenya. Kuna watu wako na hiyo akili. Hapana, sio GSU. Wale usikie vitu. Ya kuna watu wanadhania hivyo. Na kuna watu wanapita hapo wanashangaa, hawa uhubiri wanahubiri vitu aje? Hii ujasiri wametoa wapi? Kwani tunalindwa na askari wa dunia? Sisi tunalindwa na malaika wa Mungu. Ndio nikakwambia kitengela hii, wale wahubiri wote wako hapo mandugu hapo na makanisa, waweke hii. Aende tu waweke hii. Aweke Ufunuo 13 na aonyeshe watu. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, onyesha watu ujumbe huu. Fundisha watu hii. Hebu kwanza uko wapi? 7:1. Ngoja. Sasa tuanze na hii posta. Hii posta tujawahi isomea andiko. Petero wa kwanza 4:7. Yatuanze na hii. Yatuanze na posta inayosema simama, mwisho umekaribia. Wale wanapiga hesabu za miaka 100 kutoka sasa. Simama kwanza ufikirie. 4:7. Petro wa kwanza. Soma. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Mungu anasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi. Iweni na akili. Ruke. Mkeshe katika sala. Kukesha sio kuruka mpaka asubuhi kwa kanisa. Kukesha ni kusoma ujumbe wa wakati. Inatokana na Kiingereza. Lugha inaitwa Kiingereza. Maanake watch. Watch maanake ni study of present truth message. Mwisho umekaribia. Watu wachunguze ujumbe wa sasa na wajiandae. Kuchunguza na kujiandaa inaitwa watching and pray. Ufunuo 7:1 Biblia. Revelation chapter 7 verse 1 inasema, baada nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi. Yohana anasema ameona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi wakizuia pepo nne za nchi. Upepo usivume juu ya nchi. Upepo hauwezi kuvuma juu ya dunia wala juu ya bahari. Ndio. Wala juu ya mti wote. Soma. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua. Yohana akaona malaika mwingine akitoka upande wa mashariki mawio ya jua. Mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Ako na muhuri wa Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kudhuru nchi na bahari. Akisema, ndio, usidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu kwa vipaji vya nyuso zao. Ati Mungu ako na shughuli. Kabla historia ya dunia kufungwa, watu wakubali muhuri wa Mungu juu ya vipaji vya nyuso zao. Muhuri wa Mungu. Kwa hivyo kuna alama ya mnyama, kuna alama ya mnyama na kuna alama ya Mungu. Alama ya Mungu. Na alama ya Mungu inatambua watu wa Mungu. Mwalimu? Naam. Hebu kwanza tuangalie, tuanze kutambua alama ya Mungu. Maana hao watu wakitengela, si Mungu atatuuliza damu yetu? Naam. Yao sitakuwa juu yetu kabisa. Lakini tukiwaonyesha tutakuwa tumenawa. Naam. Kwanza Mungu ndiye analinda dunia. Mungu ndiye amelinda dunia kwanza. Malaika wanne wamesimama katika pembe nne wakizuia machafuko. Shetani hawezi kumaliza dunia kwa sasa. Maana Mungu hajamruhusu.
Na malaika hawa nne wamekamata pepo nne, vita na machafuko. Upepo maanake vita na machafuko. Yeremia 49:35. Yeremia 49 mstari wake ndio 35. Hiyo ni maana ya kwanza ya upepo, maana ya kwanza. 49:35. Ezekiel wapi yuko? Yeremia, twende. Bwana wa majeshi asema hivi. Ndio. Tazama, nitauvunja upinde wa Elamu, kisha ulio mkuu katika nguvu zao. Soma 36. Na juu ya Elamu nitazileta pepo nne. Upepo nne. Malaika wameshikilia dunia, upepo usivume duniani. Ndio naona watu wanaendesha bodaboda kwa haraka. Wako na starehe, mtu wako na customer anaenda tu. Hawa wakiwachilia tu kidogo, hakuna mtu ataendesha hapa bodaboda tena. Ujokoa imeharibika. Hawa. Hawa wakiwachilia kidogo, kidogo tu. Mungu aruhusu watu. Sasa hii hawezi kuachilia. Maana bado Mungu wako na kazi duniani. Watu watiwe muhuri wa Mungu. Wale wanakubaliana na kweli za kipindi cha mwisho watiwe alama ya Mungu. Bado hawezi kuajiria kwa sasa. Biblia inaendelea kusema, soma. Inaendelea kusema, toka pembe nne za mbinguni nami nitawatawanya hata pepo nne zote. Ndio. Wala hapana taifa ambalo hawatalipigilia watu wa Elamu. Endelea. Waliotukuzwa nami nitawafadhaisha mbele, nitawafadhaisha dunia mbele za adui zao. Upepo unasimamia vita. Mungu ameshikilia dunia. Shetani hawezi kuimaliza kwa sasa. Mungu wetu ni mwaminifu kiasi hiki. Malaika wameshikilia dunia ili kazi ya Mungu imalizike. Watu wakubaliane na utubu wa mwisho. Lakini wakati wa taabu unakuja, kazi ya mwisho. Nikaona malaika mwingine akitoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Tunaanza. Hii muhuri wa Mungu inapatikana wapi? Kwanza tuanze na kupatikana wapi. Unajua sitafundisha, nitafundisha ni nini, lakini kwanza inapatikana wapi? Manabii ndio tatuambia kwanza. Anza na Ezekiel wapi? Isaia 8:16. Hata wale walitoka Misri, wale waliimba wimbo wa Musa na Mungu alisema wekeni alama juu ya milango yenu. Hiyo ni Exodus chapter 12 kutoka 12. Wakakula Pasaka, wakachinja kondoo. Mungu akawaambia Israeli ya kweli, wekeni damu alama. Malaika akapita jioni. Alipoona alama, alijua hapa ni Israeli. Alipoona hakuna alama, aliangamiza. Hata watu wakitoka Misri walikuwa na alama ya Mungu. Wakaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Kipindi chetu cha mwisho, wale watakao kuwa Israeli ya kweli lazima tuwe na alama ya Mungu, ndio tutambulike na Mungu, tulindwe na mapigo ya mwisho duniani ambayo sasa yameanza. Corona, climate change, nini shida ambazo ziko duniani. Mungu atawalinda watu wake. Ama unataka nikuonyeshe katika Biblia Mungu analinda wale wako na muhuri? Mwalimu wangu uko wapi? 8:16 Isaya. Ngoja Ufunuo 9 mstari wake 24. Wasomee hiyo wasikie. Siku zote wale wanakubaliana na muhuri wa Mungu, Mungu anawalinda wakati wa mapigo. Sikieni. 9:4. Ufunuo. Wakaambiwa. Wasidhuru majani ya nchi. Wasidhuru majani ya mti. Wala kitu chochote kilicho kibichi. Chochote ambacho Mungu anaachilia duniani mapigo, Mungu anatoa command. Wasidhuru majani ya nchi. Wala mti wote. Wasidhuru mti yeyote. Ili wale watu wasio na mihuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Ila wale waliokataa mihuri wa Mungu wape katika vipaji vya nyuso zao. Ndio kazi inaendelea sasa. Malaika wameshikilia. Wakati mapigo ya Mungu yako duniani, wale wanalindwa ni wale wamekubaliana na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Enda sasa Isaia 8. Isaia 8 fundi wa mitambo. Isaia 8 1 2 aya yake ni ya 16. 8:16 Isaia. Tunaangalia muhuri wa Mungu inapatikana wapi kwanza.
Ufunge huo ushuhuda. Isaya anasema watu wa Mungu kipindi cha mwisho funga huo ushuhuda. Ungatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Wanafunzi wa Mungu hawakuwepo wakati wa Isaya. Huo ni unabii unaolenga kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Watu watiwe muhuri sheria. Muhuri wa Mungu inapatikana kwanza ndani ya sheria za Mungu. Mwalimu wangu. Naam. Muhuri wa Mungu inapatikana wapi? Ndani ya sheria za Mungu. Wana wa Israeli waliweka alama, Mungu akajua hapo ni kwa Muisraeli. Hawako wakabiswa. Wale wataokolewa kipindi cha mwisho, lazima tuwe na alama ya Mungu. Alama ya Mungu inapatikana ndani ya sheria zake, mwalimu wangu. Kabisa. Lakini ndani ya amri gani? 4. Tunataka kuangalia. Alafu sasa tuingie kwanza tufundisha Waadventista kitu. Ndio kuna Waadventista wanaamini mpaka leo. Bara unaenda kanisani Jumapili huko na muhuri wa Mungu au Sabato huko na muhuri wa Mungu? Muhuri wa Mungu. Wajeni hapo niwaonyeshe leo ndio mtashangaa. Leo ndio mtashangaa kwa hii uwanja. Leo ndio mtashangaa. Ngoje uone maneno. Sasa alama ya Mungu ni gani? Maana Mungu hako na alama yake. Muhuri wa Mungu inapatikana ndani ya amri gani kwanza? Iko connected na amri gani? Maana hii ni kipindi cha lala sana. Wakati malaika wameshikilia dunia. Alama ya Mungu. Katika vizazi vyote Mungu amekuwa akitambua watu wake na alama. Mfano, wakati Ibrahimu anatoka katika nchi ya Wababeli, Mungu anamwambia apewe apokee tohara, si atahiriwe kabisa. Sawa eh? Naam, swali. Ibrahimu akitahiri alikuwa tayari amehesabiwa haki kwa njia ya imani? Naam. Ndio. Sasa kutahiri ilikuwa ni ishara ama ilikuwa ni muhuri ama alama ya kwamba Ibrahimu alikuwa amehesabiwa haki kwa imani, mwalimu wangu? Naam. Nataka watu wanishike kwanza ndio nikuje kwa hii yetu eh. Naam. Warumi 4 mstari wake wa 11. Huyo ni Ibrahimu. Nimeanza zamani. Ndio nikikuja Ufunuo utaelewa ninasema nini. Biblia yote kitabu cha Ufunuo kimejengwa juu ya msingi wa maandiko yaliyotangulia. Ibrahimu ndio wa kwanza kupokea alama ya Mungu kipindi chao. Mungu siku zote anakubaliana na watu waliokubaliana na alama yake. Katika vizazi vyote Ibrahimu anapokea alama ya Mungu. Mungu aliweka alama wakati wake. Hebu soma Warumi 4:11. 4:11. Twende. Naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa. Ibrahimu alipokea dalili ama ishara ya kutahiriwa. Muhuri ya ile haki ya imani iliyokuwa nayo, aliyokuwa nayo. Ngoja, muhuri ilikuwa ni nini? Imani. Hayo acha. Kutahiriwa. Ibrahimu alipokea tohara kama muhuri wa nini? Wa imani. Kuna kitu naruka. Alipokea tohara ya nje, sawa? Naam, tohara ya nje ya mwili, si ndio? Naam. Ilikuwa ni muhuri wa nini? Hebu soma basi tena. 4:11 alafu ukae hapo mwalimu wangu. Naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa. Ibrahimu alipokea dalili ya tohara ya nje, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa. Ni muhuri wa imani ya haki aliyokuwa nayo kabla ya kufanyaje? Tahiriwa. Gani inatangulia? Sema haki kwa imani. Haki kwa imani. Alafu anapewa nini ionyeshe? Kwani unaweza ona haki kwa imani? Unaweza ona na macho? Hawezi. Ni nini inaonekana na macho? Ishara. Gani? Tohara. Tohara. Sasa Mungu anaweka saini ya nje, tohara, ili ionyeshe yule ambaye moyo wake uko na haki kwa imani. Kwa imani. Huyo ndiye Mungu katika vizazi vyote. Akitaka kutambua watu wake anawapatia ishara ya nje, watu wote wa dunia wataona hiyo ishara. Hiyo muhuri inatambua wale ambao wako katika connection na Mungu na ukweli walio nao, kama Ibrahimu. Unanipata? Naam. Swali. Muhuri wa Mungu ilikuwa ni gani? Tohara. Tohara ilikuwa ni muhuri ama tohara ilikuwa ni muhuri wa ishara wa imani aliyokuwa nayo kwa haki? Ilikuwa inaonyesha nini? Na yule mwenye angetahiriwa kwa nje na akose haki kwa imani, pia kuna ishara ya Mungu bado? Hapana. Hiyo ndio nataka nionyeshe watu hapa. Maana kuna watu wanasema mimi hata mimi naendaga kanisani Sabato. Hapana, hiyo imanishi uko na muhuri wa Mungu. Haimanishi hivyo. Ibada ya Mungu, hebu soma Ezekieli 20:12.
Ibrahimu na wana wa Israeli, wanaume walipokea muhuri, walipokea tohara ya nje. Muhuri ya haki waliokuwa nayo kabla ya kutahiriwa. Soma. Ishirini kumi na mbili Ezekieli inasema tena nani na aliwapa sabato zangu. Mungu akasema naliwapatia sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao. Sabato ni ishara kati ya Mungu na watu wake, wapate kujua kuwa mimi Bwana mimi niwatakasaye. Si Mungu ameweka sabato ndio ishara ya nje? Naam, ni ishara ya nje kuonyesha watu wa Mungu walio na muhuri, walio na muhuri wake. Sabato ninawatambua kwanza. Huwezi kuwa na muhuri wa Mungu ukiwa nje ya sabato, hiyo ni ya kwanza. Lakini muhuri wa Mungu haimaanishi ni sabato. Muhuri wa Mungu iko ndani ya sabato ya Mungu. Ala, hebu soma kitabu cha Timotheo wa kwanza moja mstari wake wa 15. Timotheo wa kwanza, yule mtumishi yako na AJV ya simu leta, yule mtumishi mwingine. Soma Timotheo wa kwanza moja wa 15. Moja 15 Timotheo wa kwanza. Hebu sikieni. Ni neno la kuaminiwa. Tena la stahili kukubalika kabisa. Ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili ya hii naliwapa rehema, ndio ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakao muamini baadaye, wapate uzima wa milele. Sasa kwa ufalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana Mungu peke yake na iwe heshima na utukufu milele na milele, amina. Kuna andiko la Timotheo wa kwanza, mwalimu wangu, kuna andiko hapo Timotheo wa kwanza, ama ni wa pili, sijui. Hebu enda wa pili, maana Timotheo wa pili chapter soma mwalimu wangu. 1:15, unajua kusoma ndio tunajua. Waijua habari hii. Unasoma wapi? 2, wa pili. Timotheo wa kwanza 2:15, ukusoma. Wa pili, jitahidi kujionyesha kuwa. Timotheo wa pili 2:15. Soma. Inasema. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli, jiepushe na maneno yasiyo na maana, ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Second Timothy 1:19. Hebu soma hiyo. First Timothy, whichever. Chap, tutoke hapo. 2:19, soma. 1:19, soma. Uwe mwenye imani. Soma First Timothy 2:19. Maana hiyo 19 lazima iwe hapo. Chap, kaza mkono. Maana tunaangalia kuhusu muhuri wa Mungu. 2:19 Timotheo wa pili. Soma. Lakini msingi wa Mungu ulio imara. Haya, barikiwa sana. Ni Timotheo wa pili 2:19. Haya, sikieni. Lakini msingi wa Mungu ulio imara. Msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Wenye muhuri hii. Biblia inasema msingi wa Mungu imesimama na iko na muhuri hii. Bwana anajua walio wake. Bwana anawajua walio wake. Na tena ila alitajaye jina la Bwana na awache uovu. Tulia. Ati msingi wa Mungu iko na muhuri. Muhuri gani? Bwana tayari anajua walio wake. Na anawajuaje? Kila alitajaye jina la Bwana afanye nini? Awache uovu. Aje, Bwana anajua watu wake wote gani? Waache uovu. Waache uovu. Inamaanisha muhuri wa Mungu imesimama. Muhuri wa Mungu iko na ishara ya nje. Bwana anawajua watu wake kwa njia gani?
Ngoja. Bwana anajua watu wa watu wake. Ndio Biblia imesema. Naam. Lakini anasema kila alitajia jina la Bwana awachane na uo uovu. Sasa Bwana anawajua watu wake kwa njia gani? Watu wake anawajuaje? Maana wameacha uovu. Kama Ibrahim. Ibrahim alikuwa na tohara ya nje kuonyesha kwamba Bwana amemtambua, lakini alikuwa na imani ipatikana haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Gani ilitangulia? Ishara ya nje ama haki kwa imani? Haki kwa imani. Gani inatangulia? Ni sabato ama kwanza unaacha uovu na unahesabiwa haki? Gani inatangulia? Unaacha uovu. Kabisa. Kuacha uovu maanake unajitenga na Babeli, unajitenga na dhambi za dunia na unakubali ujumbe wa mwisho. Mungu anakupatia ishara ya nje, unakubaliana nayo. Kuonyesha ya kwamba uko na muhuri wa Mungu. Mwalimu wangu. Naam. Unanielewa? Naam. Sasa Bwana anawajua watu wake kwa njia gani, mwalimu wangu? Ezekieli 20 mstari wake ni wa 20. Huwezi kuwa unaenda sabato na wewe bado unavaa miniska ama unasuka manywele ya nani, niko na muhuri wa Mungu. Kwani umeacha uovu? Hauacha uovu. Haiwezekani. Hata ukiwa huku. Ukiwa huku na bado uko na mambo ya kidunia, Bwana akujui. Hata kama unadai, lazima uhesabiwe haki kwa imani kwa ndani. Sabato ni ishara ya kwamba Mungu na watu wake wako katika laini moja, wameacha uovu na wamejitenga na dunia. Soma 20:20 Ezekieli. Inasemaje? Nitakaseni sabato zangu. Wale watatakasa sabato za Mungu zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi. Itakuwa ishara ya nje. Watu wa dunia wataona Yakoba ni ishara kati ya Mungu na watu wake, mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mstari wa 12 ulisoma. Soma, kuna point ya mwisho haikutoka vizuri. Verse 12. Ezekiel chapter 20 verse 12. Chapter. Inasema tena aliwapa sabato zangu. Mungu anasema amewapatia wanadamu sabato zake iwe ishara kati ya mimi na wao. Ni ishara ya nje kati ya Mungu na watu wake, ishara ya kuonyesha nini? Na wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi niliwatakasaye. Unaona? Kumbe sabato ni ishara kati ya Mungu na watu wake ya kwamba yeye ndiye anafanyaje? Anawatakasa. Gani litangulia? Utakaso. Mungu akasema hiyo utakaso, ishara ya utakaso. Sawa Naam. Ameipatia nini watu wa dunia waone? Sabato. Sabato. Ndio unaona? Ukisoma ndani ya roho nabii, spirit of prophecy, tunaambiwa the Sabbath of the fourth commandment alone contains the seal of the living God. Akusema it is the seal of the living God. Wala unasoma last day events. Anasema the Sabbath contains the seal. The seal of the living God is contained in the fourth commandment. Nasika mwalimu wangu? Naam. Akusema the Sabbath of the fourth commandment is the seal. Angesema hivyo si kila mtu angekuwa nayo. Naam. Lakini ni ishara ya kwamba Mungu anatakasa watu wake. Watu wake. Anatutakasa aje? Anza Yohana wa kwanza 5:23. Angalia utakaso wa kwanza. Habari makanisa ya Jumapili haina habari mpaka saa hii. Singoje uone. Hakuna hata moja inajua hii. Uko wapi? Watasalonika wa kwanza ndio nzuri. 5:23. Utakaso wa kwanza, Mungu amesema watu wake wakuwe nayo. Ndio hii. 5:22 Watasalonika wa kwanza. 23. Mungu wa amani mwenyewe. Mungu wa amani mwenyewe. Awatakasaye kabisa. Awatakase kabisa. Wapi? Nanyi nafsi zenu na roho zenu. Enda pole pole. Nafsi inatakaswa na roho zenu. Maisha ya kiroho inatakaswa na miili yenu. Na miili yenu inatakaswa. Muhifadhiwe bure kamili. Ati Mungu anasema tuhifadhiwe kamili wapi? Nafsi. Chukua Biblia ya Kiingereza, mpatie Kiingereza soma. Watu wanasema Mungu anaangalia na roho. Hapana. Nafsi, roho na mwili yote Mungu anataka itakaswe. Hiyo watu wajui. Mungu anasema hapana, wachana na sikati yango. Mungu anaangalia roho. Hapana, hiyo si ibada ya Mungu. Soma. 1 Thessalonians 5:23. Inasema fikia. And the very God of peace. And the very God of peace. Sanctify you wholly. Sanctify you wholly. And I pray God your whole spirit. Your whole spirit, maisha ya kiroho. And soul. Na nafsi yako. And body. Na mwili wako. Be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. You know, now wengine ni wanaume na wamesuka manywele. Adiye Mungu angalia nywele. Body yako, body. Body. Sanctification of body, soul and spirit. Mambo matatu. Ndio inaonyesha Mungu amepeana sabato ile ishara
ya wale wanatakaswa body, soul and spirit. Mambo matatu. Mungu akasema, ndio naona Mungu amekataa usichore mwili wako. Hiyo si yako. Mungu amesema usipake wanja. Mungu amekataa hiyo mwili si yako. Wakorintho wa kwanza 3:19. Piga vitu mwalimu wangu. Hata wanaume wengine wanachora matatu. Wengine wanaume wanasuka manywele. Nilikuwa naangalia kwa Citizen. Kubamba ile program ya sale ile wanapeleka ma DJ kwa shule. DJ anatamba. DJ amesuka manywele. DJ amesuka manywele, anasema ameokoka, amesuka manywele. Mwanaume. Alafu kidogo anaona mwingine anaingia anaanza kucheza kitu. Alafu ukiangalia amepaka marangi kwa kichwa pande hii na pande hii, ameweka machain pande hii. Alafu ameachilia nywele hapa kando. Hapa katikati nywele zimesimama kama jogoo ile ya grey hapa. Sawa vitu bwana. 3:16 wa Korintho wa kwanza. Sikieni. Hamjui ya kuwa. Ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Na ya kuwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Maliza. Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu. Mtu akiharibu mwili wake hekalu la Mungu. Mungu atamharibu mtu huyo. Sabato sio ishara kati ya Mungu na watu wanaharibu miili yao. Hapana. Ndio naona Waadventista wa Sabato wanaelewa. Ujumbe wa kwanza wa kutakasa watu wa Mungu ni ujumbe wa afya. Ujumbe wa afya. Kwa hivyo kama unaendana kanisani na unakubaliana na Sabato na unakula nguruwe ama chips ama soda ama pigiji, jipange. Wakorintho wa kwanza 10:31. Jipange mapema. Wengine wanakunywa kahawa, majani chai, anakula kama watu wa dunia. Mungu amekataa. Waachieni watu wa makanisa ya Jumapili wakule vile wanataka, maana hawa hawana ujumbe wa afya. Hawa ndio wanagojeka, wanagojeka arthritis, diabetes, makansa zinawakula. Na bado wanasema Yesu ni Bwana. Mtu wako na arthritis miaka 10 bado ameokoka. Kivipi? Ama nikufundie hiyo leo? Nikufundishe hata hiyo saa hii. Kama usikie. Basi, mlapo au mnywapo, mnapokula ama mnapokunywa, au mtendapo neno lolote, soma. Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu aliyesema mwili wako ni hekalu na anataka utakaswe. Mungu akasema usikule vile unataka. Anataka nafsi yako, mwili wako na roho yako ihifadhiwe. Inamaanisha mwili wako ni hekalu. Ukikula na kunywa vile Mungu amekataa, usiseme wewe uko na muhuri wa Mungu, uongo. Mungu hajasema hivyo. Hata ukina mama wale wajawazito ndio wako na shida sana. Ukina mama wajawazito sikizeni. Unajua malaika alimzuru Samson yule nani? Manoa. Kama jaji statini. Wakina mama wote wajawazito hapa, sikieni maandiko ndio. Ndio naona leo tunazaa watoto, mtoto wako na shimo kwa moyo. Yaende India bwana Mungu, hiyo ni mpango ya Mungu. Mungu gani? Gani? Zamani hakuna watu walizaliwa hivyo, leo ndio tunazaliwa hivyo. Hao mama alikuwa mjamzito, akakula ghorofa mbili za mawe akamaliza. Si anakula? Hatari sana. Unasikia? Mimba inataka hii. Na mimba inataka hii. Yenye inataka anakula. Badala aseme ni shetani inataka, wacha. Mimba inataka maini. Mimba inataka nguruwe. Mimba inataka fisi. Mimba inataka chochote atakula. Utakaso. Watu wakadanganywa. Unaweza kula vile unataka na bado wewe ni Mkristo. Uko andiko gani? 13:7. Soma. Waamuzi. Soma. Lakini aliniambia. Hapana, mstari wake ni wa 3. Soma wa 3. Chap. Inasema malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke. Malaika wa Bwana akamtokea mwanamke mke wa Manoa, atakaye mzaa Samsoni. Akamwambia, sikieni hiyo kina mama, akamwambia, tazama, leo ndio tuko na cesarean birth, still birth. Unazaa mtoto wako na miezi 5 anawekwa kwa hii kibeta. Ati hii ametoka kabla. Alitokaje? Sikia vitu. Malaika akamwambia mke wa Manoa, atakaye mzaa Samsoni, soma. Tazama, wewe sasa utasa. Ndio. Uzai. Alafu. Lakini utachukua mimba. Utachukua mimba. Na utamzaa mtoto mwanaume. Utazaa ndume, mtoto mwanaume. Basi sasa. Sasa. Jihadhari. Jihadhari. Na kuomba. Usinywe divai wala kileo. Wamama wajawazito, usinywe divai wala kileo. Hizo ni mbili. Nyingine.
wala usile kitu kilicho najisi, usikule chochote najisi. Ya kwanza malaika ametoka mbinguni anasema kwa kina mama, usiwahi kunywa divai wala kileo. Yule mjamzito, divai ni pombe, kileo ni vitu ambavyo vinaharibu mwili, majani chai, kahawa, Coca-Cola, hizo vitu wachana nazo. Kahawa na majani chai, hizo ni vileo. Na maziwa hizi ambazo zimeganda. Mtu anaenda kwa duka anaona maziwa lala, alafu unakunywa, si hata wewe utalala. Nisaidie maziwa lala na ugali. Maziwa imelala na wewe unataka kuwa hai. Tayari imelala. Na ndio napenda huko Kisila, ndio napenda sana. Inaitwa Marorad. Maziwa imechacha bwana, ukikula unadhania umevuta bali. Na wanakunywa tu wako kwa kanisa. Hata malaika hawezi kuonja hiyo. Yaani unakunywa kikombe kimoja tu. Nilitembea pande za Meru. Nikakuta iko vibuyu maziwa. Wakimwaga hivi inaitwa uji ya mabele ile ya mwele. Wakimwaga unasikia nani anakunywa pombe hapa karibu? Na watu wanakunywa. Yaani imeganda na ndio watu wanapenda. Hata malaika hawezi kutumia. Maana anajua hiyo yenyewe ni sumu. Watu wamekosea Mungu, utakaso wa mwili, vyakula. Watu wametumia vitu ambavyo Mungu amekataa. Ndio naona leo mahospitali kina mama wanazaa watoto miezi zao bado wasijafika, kuna still birth nyingi. Saa hii kuna wale wanazaliwa na iko incubator, kuna wale wanazaliwa wako na weight kidogo, akibahatika anazaliwa vizuri, maana Mungu yuko kwenye usukani. Lakini wengi uzaliwa shimo kwa moyo, mwingine yako na meno. Mtoto amezaliwa saa hii na yako na meno, akicheka yeye anatoa meno, mama anarusha mtoto, hii nimezaa jini. Hapana. Unaona? Hizi ni vitu ambazo zinafanyika duniani kipindi cha mwisho peke yake. Kwa sababu gani? Utakaso. Watu wajafundishwa, usikule hii, kula hii. Usikule hii, kula hii. Vyakula ambavyo Mungu alikataa. Walawii 3:17, wacha ipigwe vile Mungu anataka. Unajua tuko kwa Sabato, ni ishara. Hata wale wanaenda Sabato lakini anakula vile anataka. Unajua kuna vitu Mungu alikataa, mwanadamu asiwahi kutumia. 3:17 Walawii, kaza mkono mwalimu wangu. Hatari sana. Unaonaje? Tusipoambia watu mambo ya afya itakuwaje? Hatari sana. Waadventista wa Sabato, tuwacheni mchezo. Hata utoe sadaka, hata pesa za makambi, na unakunywa majani chai na kahawa. Wacha kutupa pesa zako, ende ufanyie kazi nyingine. Soma 3:17 Mambo ya Walawii. Inasemaje? Neno hili litakuwa amri ya daima. Mungu akasema neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vyote. Ya kwamba ndani ya nyumba zenu zote. Soma. Ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa. Mungu akasema watu hawatakula mafuta wala damu kabisa. Huyo ni Mungu amekataa. Hata agano jipya Mungu alikataa watu wasiwahi kula damu na mafuta. Matendo ya Mitume 15:20. Leo Wakristo wanakula vile wanataka, maana huko hakuna restriction. Kula vile wanataka, chakula ni ya mwili, utaenda kwa choo. Lakini anakula mwaka moja, mwaka mbili, anakamatwa na arthritis. Anaanza kuwa mgonjwa. Kanisa la kwanza waliwaambia wale wanaamini, waliambiwa nini? 15:20. Matendo ya Mitume. Bali tuandikie kwamba kanisa la Yerusalemu ya mitume wakaandikia watu walioamini ya kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu, wajiepushe na unajisi wa sanamu na washerati, wajiepushe na washerati na nyama zilizotongolewa, wajiepushe na nyama zilizotongolewa. Mtu anakamata kuku anageuza kichwa chake mara moja, kuku inatoa sauti moja inakufa. Umenyonga kuku, ime kuku. Mungu akasema jiepushe na nyama zilizotongolewa na nini? Na damu. Na damu. Hiyo ni agano jipya. Lakini leo tembea kwa hii njia utaona vile mtura, watu wanakula mtura. Na ni Mkristo anakula. Anakula damu, anakula mafuta na bado anasema Yesu ni Bwana. Ndio unaona dunia imeharibika. Kwa nini? Watu wanakula hata nyama, mambo ya kukula ngamia. Unajua Waislamu wanakula ngamia. Muhammad anasema wakule ngamia na maziwa ya ngamia. Wengine wanaweka mkojo ya ngamia ndani. Walawii 11 aya yake ni ya 3. Mlijuaje nguruwe ni mbaya na mnakulanga ngamia? Mlijuaje? Na hata Qur'ani inasema ukiwa na dharura kula nguruwe. Yaani kudanganya watu hapa. Qur'ani kwa hapa atakusomea sura yake ni ya 5.
Waislamu wanaambiwa ukiwa na dharura unaweza kula nguruwe. Na wanaambiwa, sikieni, hiyo ni uongo. Na kuna baadhi ya Wakristo wanakula nguruwe na wanakula ngamia. Na wanyama ambao Mungu amekataa na baada anasema nimeokoka Yesu ni Bwana. Nimeokoka hapana, sabato sio ishara kati ya Mungu na watu wanakula bila wanataka. Soma Walawi 11 aya yake ni 4. Pamoja na hayo, pamoja na haya, wanyama hao hawamtawala katika wale wenye kuteua. Hamtakula wanyama hawa. Ndio. Na katika wale walio na kwato. Soma wa ngamia. Usikule, usiwahi kula ngamia. Ngamia anatawaga jasho. Kwa sababu moja. Uliwaiona ngamia anatoa jasho. Abedi. Kini watu wanakula ngamia. Mnyama mchafu wa kwanza katika listi ya Mungu ni nani? Ngamia. Namba 2 ni nani? Na vibari. Vibari ni kaswele. Yule panya mkubwa. Wanajua wakamba wale. Wanajua vile wanaikamata huko kwa mashamba. Ya 3. Na sungura. Usiwahi kula sungura. Ya 4. Nguruwe. Usikule nguruwe. Na buchari za nguruwe zimejaa huko za Wakristo. Kabisa. Wale wanachinja na kula nguruwe. Yesu anakuja. Sikieni maneno. Isaia 66. Mstari wake ni wa 15. Nguruwe yako na minyoo ya nguruwe kutitisa. Wale wanakula nyama ya nguruwe wanaishi kwa ubongo. Aliona nyama nguruwe inaitwa kifagio ya Mungu, scavengers. Mahali nguruwe ataweka mdomo, huwezi kukanyaga na mguu, wewe unamgojea kwa sahani. Hebu sikieni andiko la Isaia 66. Haya yake ni ya 15. 66:15. Unafanya mchezo. Na bado unasema umeokoka, umeokoka na unakulanga nguruwe. Sikia vitu. Maana Bwana atakuja na moto. Bwana anakuja na moto. Na magari yake yavita kama upepo wa kisulisuli. Nani wanakujiwa? Ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao. Endelea. Na maonyo yake ya miali ya moto. Twende. Kwa maana Bwana atateza na wote wenye mwili. Bwana anakuja kuteta na watu wote wenye mwili. Kwa moto na kwa upanga wake. Nao watakao uawa. Nao watakao uawa na Bwana. Siku ile. Watakuwa wengi. Nani yao? Na watu wale. Wati. Wajitakasao. Ndio. Na kujizafisha katika bustani. Nyuma yake. Yeye. Aliye katika. Wakatikati. Wakila. Aliye katikati. Wakila nyama ya nguruwe. Wale kuna nyama ya nguruwe na machukizo. Wale wanakuja machukizo na panya. Na panya watakoma pamoja, asema Bwana. Kwa hiyo usichekelee mchina anakula panya na wewe unakula nguruwe. Mungu gari moja ni vile yako kiti ya mbele, wewe uko ya nyuma. Dereva ni mmoja tu, shetani. Ni shetani ni vile hujaejiwa. Usimchekelee yeye. Anakula panya, anakula crocodile. Si wewe unakula nguruwe? Hiyo gari imejaa watu, ni vile hawaonani. Kwa hiyo gari anaona ni kama hako peke yake. Kuna watu wamejaa, kwa hiyo viti zimejaa watu. Ndio naona Mungu anasema, na ndio naona dunia ya sasa watu ni wagonjwa. Hata sasa hapa kuna watu wako na madawa kwa mfuko kama njugu karanga. Daktari alisema nimeze madawa ya presha. Umemeza miaka 10. Mungu alikuona Yeremia 46:11. Hujawahi kusoma Biblia? Alafu ende Ezekieli. Sabato ni ishara kati ya Mungu na watu wake waliotakasika. Watu wa Mungu hawapandi majani chai, kahawa, miraa, sigara. Hawaingii kwa vitu kama hivyo. Wamejitenga. Kwanza miili yao ni kali. Hawakunywi vitu, wewe, hawakunywi soda. Watu wa Mungu hawakunywi soda. Nisaidie na soda ya machungwa. Uliona lori ya machungwa ikiingia hiyo kampuni lini mwisho? Uliona lini? Umeingilia mpaka soda, Ndana nikusomee kwa Biblia nikuonyeshe. Natajirisha watu hawa. Mpango wa falme dunia watu wagonjeke, waurudishie pesa wao, watibu kansa ambazo hazikodi. Soma Biblia 46:11 Yeremia. Twende. Panda uende Gileadi. Panda uende Gileadi. Ukatwae Zeri. Enda uchukue dawa inaitwa Zeri. Binti Bikra wa Misri. Nani? Unatumia dawa mingi bure tu. Dunia watu wengi wanatumia dawa nyingi bure tu. Hawapati kupona kamwe. Wanameza kama njugu karanga, maana hawajui. Unakula nguruwe na unameza dawa. Zero watu. Unakunywa kahawa na unameza dawa za daktari. Zero watu. Unakunywa majani chai na unameza dawa. Zero watu. Unakunywa soda zote hizi zinaitwa soft drinks. Sote zinaitafia na uzazi. Big cheese. Jui nini? Mungu amekataa. Isaia 55. Haya. Kwa nini wewe kusomea Biblia? Mkristo akuli kama watu wa dunia. Wacha hao wakule. Wacha watu wa dunia wakule hobi. Wakidanganywa kwa dini. Freshener. Presha na mdomo. Dere ya kukula. Ndio unaona wanawake wengi. Mtu anaolewa anakaa mwaka mmoja apati mtoto.
mwaka wa pili ama anakaa miezi 9 hajawahi ona mgeni wa kila mwezi. Kwani nimelewa kwa hapana? Kwani unakulanga nini? Unaangalia meza yako, meza. Mwili wetu ni hekalu. Watu wamegonjeka kwa sababu ya kutokujua. Sabato ni ishara kati ya Mungu na watu wake, maana wanatakaswa. Utakaso wa kwanza ni wa mwili. Mungu anasema mwili wako ni hekalu. Isaia 55:2 Biblia. Kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Ukisimama kwa supermarket unachukua ile tangi kubwa, ile troli kubwa ndio watu waone uko na pesa. Ndio hiyo. Unaanza kuweka vitu si Mungu anaangalia hiyo troli yako au hujanunua hata chakula. Na unatoa pesa mingi. Meka kresi ile kubwa hapo, Coca-Cola na hapo, ameweka nini, ameweka nini, ameweka imejaa hivi. Malaika wanaangalia, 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 waone kama kuna chakula, hawaoni. Mungu anauliza, kwa nini unatoa pesa zako kununua kitu ambacho si chakula? Na mapato yenu kwa kitu kisichosidisha? Wale wanavutanga sigara, huwa mnaziba. Na wale wamogoka, ama mtendee ugali baadaye, mkienda kulala. Wale wanakulanga bila, huwa mnaziba. Mungu anauliza, kwa nini unatoa mapato yako kwa kitu ambacho hakishibishi? Inamaanisha chakula kwa Biblia lazima kifanyeje? Kishibishe. Na wale wanakulanga BC huwa mnashiba. Na ubi. Unaweza kula ubi paketi ngapi ushibe? Wewe. Utakula paketi ngapi za ubi ushibe? Milioni 7. Hata hizo bado utashiba. Shetani ni mkora, ameletea watu vitu ambazo si chakula na wanakula. Kwanza ubi. Hizo kampuni za kutengeneza bigiji ziko na kemikali ya ajabu inaitwa aspartam. Aspartam inafunga uzazi. Fallopian tube. Wale wakina mama wanakula bigiji sana. Ndio unaona anaenda kupasuliwa na toroa mtoto. Ama anakaa sana apati mtoto. Wanajaribu. Oh tumelaaniwa. Oh tume hapana. Unakulanga bigiji paketi 4 kila mwezi. Kwa nini unatoa pesa kwa kitu ambacho si chakula? Soma. Na mapato yenu kwa kitu kisichosibisha. Hautasiba bado utaendea ugali. Endelea. Nisikilizeni kwa bidii. Mungu anasema nisikilizeni kwa bidii. Mule kilichochema. Nanywe. Na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Sasa rudi soma mafungu mawili. Alafu kuna swali umeulizwa. Fungu la kwanza Ezekieli anasema sura yake ni 22 mstari wake ni 26. Anasema ako na shida na viongozi wa dini. Maana watu wamefichwa kujua alama ya Mungu inapatikana wapi. Watu wengi wamefichwa. Sasa usikie. Inasema 22:26 Ezekieli. Yesu anasema, makuhani wako wameharibu sheria yangu. Makuhani wameharibu sheria ya Mungu. Wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hapo ndio kuna point ya kwanza, endelea. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu vya na vitu vya kutumiwa siku zote. Hawajawekea watu tofauti. Hii ni takatifu na hii ya siku zote. Nini ingine? Wala hawakufundisha watu kupamanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Hawajafundisha watu kwenye ibada. Hii ni chafu na chukua katekese. Ukurasa wa 142. Hawajafundisha watu. Hii ni chafu na hii ni safi. Hawajafundisha. Wakristo wako na magonjwa ya chafu. Maana wanakula bila wanataka. Kuna yote. Mungu alibariki chakula zote. Hawajafundisha. Ukurasa wa 142 katekisimu inasemaje? Katekisimu ya maswali na majibu. Inayotokana na katekisimu ya kanisa Katoliki. Sikieni. Kurasa wa 142. Wanasemaje? Swali. Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara? Wanauliza wa Katoliki, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara? Si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara. Unaona walevi wakitaka mahali wanaweza abudu Mungu, wanaingia anga hapo. Yana mtu anaenda kwa mlango ya kanisa, ananyonga sigara, anaweka kwa koti, anaingia misa. Misa ikiisha, unawakisha sigara ukiendelea. Hebu rudi Ezekieli 22. Hawa wanataka kuniambia Mungu ataachilia hii dunia. Mungu akiachilia hii dunia hii, iende hii. Lazima afufue watu wote wa Sodoma, awaitishe msamaha. Kwani atafanya nini? Unajua hata makahaba wa zamani kule Sodoma walikuwa wanavaa skati refu mpaka hapa. Na ni makahaba. Walikuwa wanavaa nguo ndefu mpaka hapa. Na ni makahaba. Kahaba. Leo unakuta mtu zika hapa na yuko na skati fupi iko juu ya magoti. Na zika hapa. Ndio ninakwambia, kama Mungu atasamehe hii dunia, lazima watu wa Sodoma wafufuliwe wote,
Waombe msamaha. Mungu waombe msamaha. Soma mwalimu wangu tutoke hapa. 22 23 na 6. Soma haraka. Makuhani wako wameharibu sheria yangu. Ndio. Wametia unazi vitu vyangu vitakatifu. Soma. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote. Wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Endelea. Nao wamefumba macho yao. Wamefumba macho ya watu wengi. Wasiziangalie sabato zangu. Kwa sababu watu wamefumba macho wasiangalie sabato, maana ndio iko na muhuri wa Mungu. Mungu anatambua watu wake kipindi cha mwisho. Ndio. Nami nimetoa unajisi kati yao. Nimetoa unajisi kati yao. Kuna swali uliletewa pale. Soma haraka. Swali ambalo limekuja, soma haraka. Alafu tuitane mwito tuondoke kwa uwazi. Nasema, hata sisi tumejaribu sana. Bisa. Eh, soma. Nyimbo za kusifu Mungu zinafaa kuimbwa namna gani? Asante. Hiyo ni mada ya kesho na kesho kutwa. Swali ya leo, nani yako na swali ya leo? Unajua tukianza hiyo tutatoka hapa saa 7 usiku. Sababu nimeikata. Hatuwezi. Nani yako na swali? Nataka kuuliza mhubiri. Wapi? Mwenye kuna swali jitokeze. Swali, kuja tu karibu. Swali katika mafundisho ya leo. Swali, tunatafuta swali. Asante. Eh, hey, barikiwa sana. Swali langu ni je? Eh. Hey. Kitabu ya Matthew 5:20. Eh, hey, 20. Nisomewa alafu unifafanulie tafadhali. Inasema basi haki yenu isipozidi haki ya maandishi na mafarisayo hamwezi ingia katika ufalme wa mbinguni. Utakuwaje? Itakuwa hivi, mpatie. Ndio hiyo Sijui kama ndio hiyo. Utasema ndio watu wahakikishe alafu tujibu. Kuna mwingine yako na swali? Pengine mtu ambaye ako nje ya imani ya watu wa Mungu. Na ungependa kuuliza swali. Haya soma 5:20 mtaani. Maana naambia kwamba nini? Akiyeye isipozidi haki hiyo haki ya waandishi na mafarisayo, hamtaingia kama katika ufalme wa mbinguni. Haki ya waandishi na mafarisayo walikuwa na haki ya nje. Walipenda kuonekana kwa nje lakini wakakataa. Hebu soma hiyo Mathayo 23:25. Hii ndio Yesu alimaanisha. Haki ya waandishi na mafarisayo. Yesu alimaanisha hivi. Wakati dunia iko na shida na balaa. Soma usikie. Ole wenu waandishi na mafarisayo. Shida yao ilikuwa wapi? Wanafiki. Ehe. Kwa kuwa wanasafisha nje. Wanasafisha nje ya kikombe na chano. Na chano. Na ndani yake, ndani vimejaa unyang'anyi. Walikuwa na unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Na kutokuwa na kiasi. Hiyo ndio ilikuwa shida yao. Walikuwa wanasafisha nje, lakini ndani ya moyo walikuwa wameacha ni makaburi ya maiti waliokufa na kuzikwa. Ndiyo tunaambiwa tusije tukasafisha nje. Ibada inaonekana ni nzuri kwa nje. Unajua watu wengi naulizanga kanisa gani ndio ya kweli? Ah, kanisa yetu ni kubwa, iko na huko Jubilee Center, sijui nini nini. Ulijuaje ndio ya kweli? Ameangalia kwa hii? Kwa nje. Sasa tusiangalie kwa nje, tuangalie ndani. Ukweli uko wapi? Je, kuna kweli? Watu wengi wataki kuangalia ukweli. Kweli. Wanataka kuangalia kwa hii? Kwa nje. Yesu anasema haki yenu inafaa kuzidi haki ya Mafarisayo. Mafarisayo waliangalia mambo kwa nje. Walienda kumwambia Yesu, angalia haya majengo ni makubwa, angalia kanisa yetu ni kubwa. Yesu akamwambia mawe yote itabomolewa. Ndio walienda kumwambia Yesu. Kwa hivyo kanisa iliangalia kwa sababu ni kubwa, imejengwa na mawe, iko na magorofa? Hapana. Is the hebu niulize swali nikimaliza. Soma Revelation 18:4. Fungua. Swali yangu ndio hii. Does the church define what is true? Or does the truth of the Bible define what the church is? Ama niweke next way. Mwagabe menielewa? Does the church define what truth is? Or does the truth define what the church is to be? The truth. Aja niweke next way. Nauliza hivi. Je, ni kanisa inaamua ukweli ni nini, ama ukweli wa Biblia ndiye inaamua kanisa ni gani? Ukweli wa Biblia ni ukweli unaamua kanisa ni gani, si kanisa inaamua ukweli ni gani. Watu wengi wamefikiria kanisa ndiye inaamua ukweli. Hapana. The truth of the Bible defines what the church is. The church does not define what the truth is. If the church defines what the truth is, there is trouble.
because what are defined through the ambazo ziko katika Biblia. Revelation 18 verse 4, makao karibu. Tunataka kumaliza. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, nikasikia sauti ya mwisho kutoka mbinguni ikiwaambia wanadamu, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, msipokee mapigo ya mwisho duniani, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maombi yake. Na unajua Mungu hatasurutisha mtu yeyote. Sasa tunataka kuita mwito. Amina. Hata sisi tumejaribu sana. Si tumejaribu mwalimu wangu? Si tumejaribu? Haya wale wameketi jioni hapo. Tumejaribu sana mzee. Hata sisi tunanawa. Tunaita mwito alafu tunafunga. Tumejaribu sana mpaka hapo. Mimi niliitwa mwaka 2005. Mwingine akaitwa mwaka 2006. Hivyo hivyo taratibu. Kila mtu anaitwa kwa wakati wake. Kwa sababu Mungu anaita ujibu. Karibieni tu, karibieni. Wale wameketi, karibieni tuombe pamoja. Karibieni tu tupatie wengine joto ya kuja. Barikiwa. Hata mimi nilitwa 1965 nikaingia katika kanisa la Mungu na nikawa mshiriki wa kanisa la Mungu. Mwaka wa 1965 pale kanisa la Baragwa, kienda Kuranga pale kando, hapo ndipo niliitwa na nikapatizwa na nikawa mjumbe wa kutangaza injili kama hii. Si Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati wa kuita watu wa Mungu waweze kuingia katika ukweli wa ukweli wake. Ukweli wa Mungu mlango wa kuingia ni wa ubatizo. Bwana asifiwe. Na mtu anaposikia sauti hii anaitikia wito, anakubali kufuata ukweli wote vile ulivyo. Unapofuata ukweli huu unapatizwa, hiyo ndio hatua ya kwanza. Na baada ya kupatizwa hatua ya kwanza unaanza safari ya imani. Na mlango wa kuingia kanisa hili lazima uingie sababu hiyo ndio njia ambayo Mungu amesema watu wa Mungu waweze kuvutwa kwenu. Kwa hivyo nafasi kama hii ni ya pekee uweze kuitika wito wa mbingu. Sio mimi naitana, ni Mungu anaitana. Wale ambao walijiandaa kwa ubatizo ambao nao kuja hivi karibuni sana ndio wainue mikono juu. Hapa watokee hapa mbele. Sogeeni muingie hapa mbele bila kupoteza wakati. Wale ambao wanajiandaa kwa ubatizo wa Saturday ijayo, sogeeni muingie hapa mbele. Tuandae kwa sababu mkutano huu tukimaliza tu hizi, watu wa Mungu watapelekwa kwa ubatizo, ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa maji mengi ndio tunaoongoja. Mtumishi yeye, soma kitabu cha Matendo ya Mitume 2 fungu la 28 38, soma tunapoendelea kuita wito huu, maana injili inatakiwa ihubiriwe kwa mataifa. Baada ya kuhubiriwa waamini, alafu waende wabatizwe. Huu ndio wito wa pekee jioni ya leo. Inasema, inasemaje? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Tubuni mkabatizwe kwa jina lake ni Yesu Kristo. Mpate ondoleo la dhambi zenu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nafasi ndio hii, watumishi wa Mungu, songea polepole uingie, ujiunge na kikundi hiki, maana injili hii umeisikia na sauti hii imekuita. Songa polepole uingie katika kikundi hiki. Tukuandae katika ubatizo ujao kijana. Usingoje kesho, kesho ijulikani, maana kesho si yako, ni ya mwingine. Nafasi hii ndio yako tu, songea pale uingie polepole katika hiki kikundi kinajiandaa kwa ubatizo ujao. Ulia katikati pale, sauti hii kama unasikia ni sauti ya Mungu inakuita uweze kujiandaa, na ujiandae uje openly bila kuogopa mwanadamu. Bwana asifiwe. Kijana ingia ndani. Kijana Sandi, Mungu akubariki. Ingia ndani. Kijana na wewe kama uko hapo na moyo huo unasikia msukumo wa moyo, Bwana akikusukuma uweze kuingia ndani upatizo wa maji mengi, tokea pole pole uingie katika kikundi hiki kinajiandaa kukutana na Mungu hivi karibuni. Hawa ndio wanajiandaa na Mungu anawaona mtana bila kuogopa mwanadamu. Kama uko hapo katikati na sauti hii unasikia moyo wako ukisema, nahitaji nianze safari mpya ya imani, tokea pale uje pole pole uingie katika kikundi hiki. Kama hujawahi kubatizwa ama umebatizwa ukiwa siku ya Sunday, bado hujabatizwa, ulikuwa unakanyaga sheria za Mungu chini hivi na ulikuwa hujui, nafasi ndio hii uweze kuingia, ujiandae safari ya imani. Mlango ndio umefunguliwa, na kama uko pale ingia moja kwa moja bila kubatizwa. Asali kijana,
Asani kijana, kama umesikia sauti hii, songa polepole uingie hapa ujiandae na kikundi cha Mungu kinachojiandaa kwa ubatizo ujao. Nafasi hii naona kuna mtu yuko pale, kama kuna mtu kama yuko pale anapigana na moyo ngu. Ingia ujiandae na kikundi cha Mungu kielekee katika ubatizo. Wale waliobaki wanajiandaa, tutaendelea kujifunza na wao, na wana imani ya kwamba sabato injayo watakuja kwa hall, wainue mikono juu. Wala wanasema ya kwamba sabato injayo tutaingia kwa hiyo hall, tuendelee kujifunza unabii, tujiandae katika kipindi cha kupambana. Inua mkono wako juu mahali ulipo, inua mkono juu straight, niweze kukuona, niweze kukuona. Inua mkono wako mahali ulipo tu, niweze kukuona ya kwamba sabato injayo utaingia katika sabato ya kwanza, uingie uanze kutii sauti ya Mungu. Mkono juu. Kama kuna mtu kama huyo yuko hapo, ainue mikono juu, tumweke kwa maombi. Kuna mtu kama huyo yuko hapo katikati ambao, inua mkono wako juu. Asante. Asante, Bwana awabariki. Wale wanasema ya kwamba Bwana nisaidie, niendelee kusikia ujumbe huu, wakati mmoja nitakuja kuamua, mkono juu. Bwana awabariki watumishi wa Mungu. Hebu tuombe kwa hao wameinua mikono juu, niendelee kuwaombea. Bwana awasaidie muendelee kusimama imara, na maana Bwana aendelee kuwatunza ili wakati na saa mmoja muwe na wakati wa kuamua. Hebu tuombe. Mtakatifu Mfalme Baba, uishie mahali pa juu mbinguni. Ona jinsi watoto wako wameinua mikono yao juu, na wamesema siku moja watafuata ukweli huu. Baba wa mbinguni, wapatie nafasi ya kuamua kwa haraka, maana hatuna muda wa kuishi dunia hii. Baba wetu wa mbinguni, sauti hii wameisikia, na Baba wanaendelea kujiandaa, lakini shetani na ashindwe, manake yeye hataki watu waamue kwa haraka. Hebu Baba wasaidie wawe na uamuzi wa pekee, tukimaliza wiki hii Baba wawe na uamuzi wa pekee kufuata ukweli wako. Baba, na hao wa upatizo Baba wamesimama mbele zako nyuma yangu, hao ndio wameamua, na tunajua ya kwamba malaika mbinguni watarudisha ripoti. Malaika wanaotulinda, malaika walioanza mkutano huu katika sehemu hii ya Miriam, Baba wako hapa na wanaangalia hawa, na picha hizi zimeenda mbinguni jioni ya leo. Baba, ripoti hii imefika mbinguni, linda hawa wakielekea manyumbani mwao. Endelea kuwatunza wanapoelekea manyumbani mwao, na uwalinde mpaka siku ya sabato wajiandae kuingia ndani ya ubatizo. Baba wazindanie, maana wewe ni mkuu, Baba wetu wa mbinguni. Na wale wengine ambao waliobatizwa zamani, endelea kuwatunza kipindi hiki, waendelee kutunza imani, wasije wakarudi nyuma, wasonge mbele katika imani hii. Sifa na utukufu Mfalme zipande kwako. Tunapovumkana na kuelekea manyumbani, tembea nasi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Sote tuseme amen. Amina. Bwana awabariki.